sai kwa vijana wa sai boga ndio mzee boga. Yes, I'm giving you 2 days. Yes, I need to say 2 things. Yes, huyo kijana amekuja. Yes, ameoga. Ameingia mboka. Umenipatia, nimekupatia how many days? 2 days. 2 days, that's 48 hours. Yes, sai uende utulie. Yes, kesho na kutaka uweke Range Rover 7. Yes, ukienda Nakuru. Yes, 2022. Sasa watu watafuta huyo msanii wakamate walete kwangu. Mwenye ataniletea huyo msanii kwanza 20. Alafu msanii 100. Astabilize akili yake arudi kwa kazi. Wewe unasema umpeleke rehab kidogo. Apeleke rehab. Rehab. Utampea pesa na mama. Ni shida inamsumbua sio simu kunjwa. Ni njaa unajua wewe unajua njaa kweli wewe. Wewe unajua njaa. Ndio inafanya mtu anaona chini ya miti mchana. Sio kitu mzuri hiyo kitu bwana. So kitu ya kwanza akipatwa ashikwe peleke hoteli pale kwangu. Apone. Apige samaki kwanza na maji. Akili akili. Na uji kama kama lita 6. Minyo izoea kukula. Wazimu ipoe. Wewe. Jalango. Kama kuna wapi ya kusema huu mwaka umeanza. Industry unaona kama hii mwaka ni ya buga. Hakuna mambo mengine. Kama hujatoa ngoma usitoe. Ngoja next year. Ngoja next year mwaka.